Okay. Wanabunge muko? Wanabunge muko? Mimi nasema mbele yako ya kwamba hata ukiangalia interview zangu mingi, wewe uko genuine. Lakini iko wale mko nao ambao wako genuine. Lakini mimi nataka nikuambie, mimi nakuombea na kaunti nime nini? Unaona? Mimi nakuombea usukume hii gurudumu, lakini mkuwe genuine ili sisi vijana kama wengine ambao wako pande ile nyingine ya Catholic to join. Mimi nataka kusema hivi. Vijana wenzangu. Mimi si eti mara ya kwanza nimepatana na huyu jamaa. Huyu ndugu yangu. Iko siku tulikaa hoteli mpaka late, ni kweli? Ndio. Tulikaa mpaka na tukukunywa hata chai, tulikuwa naongea tu na maji. Ili ni join dini yao. Lakini mimi pia nilikuwa najaribu kuminfluence join dini yangu ya Catholic. Lakini tukawachana. But mimi nataka kuambia ndugu yangu, kwa ile kikundi yote ya agency na bado nitarudia, wewe uko genuine. Lakini kwa wale wengine ambao uko nayo wanafanya biashara, basi wao sisi vijana wengine tunaogopa kuingia. Mimi siku kaucho mtaniambia exit plan ya hiyo kitu nitaingia. Lakini mkini bado kama mniambii exit, najua mwizi mzuri apige hesabu ya kuchukua. Anapiga hesabu ya kufanya nini? Kutoka. Kwa sababu unaweza chukua na uliwe na hiyo kitu. Afadhali ukose kukua na hiyo kitu, lakini wewe uende kama kwa nini? Soka sika nani ndugu yangu? Vitu napiga mzuri. Lakini ukinipea exit plan, iko viongozi wengi na iko vijana wengi ambao wako na influence, ambao wanatamani kujoin hiyo movement. Lakini shida ni mumetufichia exit plan kwa kadeni. Mkituambia tu hivi then tutajoin. Mambo mengine kato hapa. Lakini mimi nataka kuambia pia una deserve kukuja hata kusimama governor Nairobi ama president candidate 2027. Mimi nataka kuambia hivi. Wanabunge mnasikia? Mimi kitu ya kwanza nataka niambie vijana wa Kenya hii ya kwamba Omingo Magara, si utulie tu wewe uko hivi. Wanabunge power. Mimi kijana kama huyu siwezi kukupinga, na sisi kama mali nikupangie. Wewe inafaa nikuombe, na inafaa ukichorewa mimi ni wa kwanza tuchukue risasi na wewe. Lakini ndugu yangu, nataka nikuambie iko wakora ambao sisi kosa kusema, na nitasema ya kwamba mimi wakati mkianza maandamano ya kwanza nilipigiwa simu na Boniface Mwangi. Lakini niliambia Boniface Mwangi ya kwamba ndugu yangu, mimi ukiniambia yenye nilifanya maandamano, mnasema mimi nafanya maandamano ya Raila. Ukiniambia hii yenyu ni ya nani na inaishia wapi na tutapata nini, then nafanya nini? Nakuja. Unaona? Hapo ni fair result. Lakini wewe kila siku lazima niangalie interview zako. Umesema nini? Umeongea nini? Na tunaenda wapi? Mambo mengine umesema hapa ya kwamba mkitoa Ruto, eti mkitoa Ruto anatoka na nani? Na Gashagwa. Ukitoa Gashagwa mna Ruto, bado mnakataa nani? Wetangula. Mnabaki na nani? Martha Koome. Hasa Martha kama tengeneze nini? Uchaguzi. Mkoshua aje Martha Koome hata kuhamia kutengeneza uchaguzi. Mambo mengine ambayo lazima tuseme, kama mmekaa hii Kenya na mmekaa hii Kenya, hii Kenya problem mali imekuwa mnajua, na kama mnajua mjui, mnajifanya mjui. Hii Kenya sile ilianzia kutoka kwa baba Uhuru nyuma. Unaona? Na hii ndio shida ambayo imekuja mpaka leo. Watu wamekufa. In 1971 wakati Kenyatta alipeko Oginga Odinga akuwe vice president yake. Sijui 2-1 year akamfukuza. Alafu akaenda kufungua hospitali wapi? Kisumu. Sasa hiyo Tom Mboya alisafanywa nini? Na Tom Mboya alikuwa kama wewe. Sawa hiyo. Tom Mboya alikuwa na kisumu safi kama yako. Sasa hiyo hapo pale hawezi kunywa na chai na sambusa. Unaona? Ndio. So hii shida. Naomba tu ndugu yangu. Naomba tu tulie tu, mimi nakupenda sana. Unaona, najua uko na hasira na utatulia. Hiyo hasira zingine ni endelea gaucho. Unaona?
So Kasmel, hii shida ilitoka huko nyuma. Oginga Odinga alingoja Kenyatta toke ndani, akakataa kuchukua president, akamwachia ndenda, akamwisha kafanya madharau. Kufanya madharau, hakuna watu waliuliwa Kisumu. Hiyo duadui ambayo imekuwa between Wajaluo na Wakikuyu ilitokea wapi? Huko Kisumu. Watu waliuliwa kinyama mpaka wana gari inapita juu yao. Hiyo branch ikakuja in 1992. Hii ambao wanakuja kusema ya kwamba eti Rudinga alijaribu kupindua serikali, mpaka leo hii anatusiwa nayo ya kwamba Raila ndiye alikuwa anataka kupindua serikali. My friend, Raila hakukuwa MP, hakukuwa councillor, hakukuwa mwanajeshi, hakukuwa mali popote. Alikuwa kama wewe. Wewe unaweza pindua serikali? Hauwezi. Unaona? Wale walipanga kupindua serikali ni akina Jonjo. Wakina Charles Jonjo, kwa sababu waliweka Moi wakisema Moi ni mjinga. Moi akichukua uongozi watamtoa haraka. Unaona? After kujaribu hiyo, Moi aliongoza for 24 good years kama achukui kura Central. Hakukuwa anachukua kura Central. Kukuja 2002, Raila Odinga akaungana na kina Wamalwa kijana, hao wengine wakasema Kibaki nini? Tosha. Akapea Kibaki uongozi kama ni kiwete, aje angalie mwanamke mrembo nyuma yake. Kwa ile agreement waliweka, alisema Wamalwa kijana vice president nini? Deputy vice president. Yeye anataka tu prime minister. Wakati waliunda serikali hivi pa wakakuja wakasema wakina huyu Martha Karua anatoa macho yake kwamba hataki Ruto. Walitoa macho yake yeye na Mchuki, wakina Stanley Githunguri, wakasema ya kwamba Raila Odinga hata chai asitunge asikunywe State House. Raila na bahati mbaya Wamalwa kijana akakufa. Hii grupu wakina Martha Karua akaambia Raila Odinga, wakaambia Kibaki, ambia Raila sasa kuja chukue nini? Vice president ya nani? Ya Wamalwa. Raila akasema pana, tuli agree hii kitu ni ya Waluya. Wacha tuchukue ni mudi ya Uhuru, mimi nataka ile prime minister ya yangu. Wakati walidenda na wakakataa wakaweka mudi ya Uhuru, tukakunya Raila Odinga na kina Uhuru, wakapata Uhuru kama alikuwa weak opposition. Akajua ni Uhuru na kina Ruto. Wakaenda constitution, wakaenda referendum ya 2005. Nona yes, ndizi na chungwa. Kuenda wakashinda government. Ikabaki Kibaki awafukuza wote kwa nini? Kwa serikali. Wakati Raila Odinga alisimama in 2007, hakuna mtu alikubali na hakuna mtu aliamini. Na that's why unapatanga mimi Gaucho sioni haya, na kuna siku nitakataa Raila Odinga vile Petro alikataa Yesu Kristo, akasema mimi simjui na sasa associate na yeye. Mimi natakufa na Raila Odinga kwa sababu zile vitu amefanya nini amepitia. Kufika pale walikataa, wakasema ya kwamba Raila Odinga hawezi kuwa president, ya kwamba Raila Odinga hajatahiri. Mimi mwenyewe Gaucho nilitahiri 2015 Raila Odinga kuwa president. Kama hiyo ndio shida Raila Odinga alitangaza wewe, kama alikuwa Kenya hii, Wajaluo walikuwa nenda hospitali wanapata line refu wanajikata wenyewe. Nimesema ni kweli ama si kweli? Kweli. Kufika 2013 wakadanganya. Hiyo wakati tuliweka Kibaki kwa koo in 2007 kama tuko na Ruto. Ruto alimwambia Raila Odinga hii serikali uache. Na ukiangalia speech ya Ruto Kasarani, aliambia Raila Odinga, my friend Agwambo, we are giving you this mantle, but please don't look back. Raila Odinga aliangalia Kenya, akapenda Kenya, akaangalia nyuma tukageuka chumvi kama ule Biblia. Ni kweli si kweli? Watu wao ya kupenda ya inchi. Kama Raila Odinga angechukia inchi in 2007, watu wangeenda wote. Na Raila Odinga alikuwa nini? So wale wanatuzi Raila Odinga pale, hata kwa hiyo group yenye agency wanatuzi Raila Odinga kila saa Twitter. Wanasema Raila Odinga ni anafanya biashara na sisi. Anafanya. My friend 2007. Watu wangeona Ruto alisema lazima break inakuwa wapi? Wakati Raila Odinga alikuwa anaenda kuapishwa Eldoret Stadium. Wakati Ruto alisaweka, walisaweka kiwanja 64 Stadium. Raila Odinga aende huko, aende apishwe. Iko kikundi walienda wakaconvince Raila Odinga apishwe wapi? Chini mochari. Ukikumbuka Raila akienda lazima tujue mali tunaenda, tujue tuna mali tunaye. Hata sasa hivi tunasoma Yesu aliteswa, wewe ulikuwa Yesu aliteswa, alipigwa, ulikuwa kwani unakuwa kwa mtu aliteswa kwani? Si tiriki niongee, si ongee, ongea. So Raila Odinga akafika pale akaona vile watu walilalizwa pale mochari, unaona. Akasema pana, akaambia Ruto na timu yake, Kenya ni kubwa kuliko mimi. Kama ni president wacha nifanye nini? Niwache. So my friend, mimi nataka kukuambia na nakwambia hivi. Hiyo kikundi yenu ya Gen Z tunawasupport, lakini lazima wajue
Kenya ilitokea wapi, inaendelea wapi, na shida imetokea wapi? Shida ilitoka kwa hii barabara ya Thika Road, kwa sababu wanajifanya kama wajanja. Huyu Mudavadi walimita mdemoni, walimdanganya. Kalonzo wakamita watermelon. Hata leo hii, ndugu yangu, sema ya kwamba na declare kukua president, watalengalia jina yako ni nani. Ndio maana wamekuja na jina. Amesema ya kwamba eti wajaluo wengine wamenomkiwa sene nini kwa cabinet ili wadividiwe. Mimi nauliza nini governor wenyewe alisimama na akasema ya kwamba central people wapewe ministers ngapi? Kwa nane. President William Ruto anakuja na pera ministers ngapi? Sita kutoka Mount Kenya. Kwa nini wasiandamanie waambie Ruto tuko na Turkana, tuko na Kisii, tuko na nini, tuko na nini? Ben, tunamaliza ukabila, lakini the moment tunapita tunasukuka hivi. Kasamue, uko na vision na wewe ni kijana msmati, usikubali vitu vingine kwa nyuma yako kama hujui. Wakotengeneza vitu kama hujui. Mimi nasema hivi,